Nyota yako itakufanya uvutie utajiri. Yaani watu watakimbia kukupa vitu hata usivyohitaji. Sio kwamba watakuwa wanakupa wewe, watakuwa wanatoa vile vitu kwa nyota yako. Utajiri unavutwa na nyota ya mtu. Ndio maana nyota yako isipoinuka na kuangaza, unakufa maskini. Watu wanakupa fedha kwa sababu wameiona nyota. Ukikaa mbele ya duka, watu hawakuletei kwa sababu wamekuhurumia, wanakuletea kwa sababu wameona nyota. Wameona kitu ndani yako, wameona kitu kwenye maisha yako ambacho kitawafanya walete utajiri, walete mali kwako. Unaona watu hawakusaidii kwa sababu nyota yako haijaonekana. Ndio maana nimekuja kuambia ni wakati uinuke upiganie nyota yako. Kwa nini? Kwa sababu utakufa maskini bila nyota yako kuangaza. Ndio maana maandiko yanasema katika hiyo Mathayo 2:10, wakati mamajusi waliona nyota ya Yesu, maandiko yanasema na walipoiona ile nyota walifurahi kwa furaha kubwa mno. Watu wanapoiona nyota yako wanajua majibu ndio haya, suluhisho ndio hii. Mstari unaofuata maandiko yanasema wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Maria mamaye, wakaanguka wakamsujudia huyu mtoto. Na walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea dhahabu, uvumba na manemane. Walitoa hivi vitu kuheshimu nyota, kuitambua nyota, kuithamini nyota. Hawakupi kwa sababu unakaa wa kuhurumiwa, wanakupa kwa sababu wameiona nyota. Tajiri unafuata nyota. Wakati Malkia Sheba alisikia habari za Yesu katika Ufalme wa Kwanza 10, maandiko yanasema akaja na kikosi chake, akamletea Suleimani utajiri, akamletea mali. Alibrogodobredesha, maandiko yanasema akaingia Yerusalemu na wafuasi wengi sana, na ngamia, na wachukua manukato na dhahabu nyingi sana na vitu vya thamani. Wakamfikia Yerusalemu, wakamzungumza naye mambo aliyokuwa nayo moyoni. Mstari wa 3 anasema hivi, anasema naye Suleimani akamfumbulia maswali yake yote, wala hakuwa na neno aliloficha mfalme. Suleimani alimwambia, kwa kati nyota yako inaangaza, unaanza kutatua changamoto, na matokeo yake ni mali na utajiri zinaanza kuja kwako. Mali na utajiri zinaanza kukufuata kwa sababu nyota yako imeanza kuangaza. Ninakuambia leo nyota yako itaangaza. Nyota ya Suleimani iliangaza, ya kwako itaangaza. Isaya 60 ule mstari wa 5, Isaya 60 mstari wa 5, maandiko yanasema ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia. Utajiri wa mataifa utakuasilia kwa sababu nuru yako imeanza kuonekana. Utajiri wa mataifa, nataka nikuambie, cha kupigania ni nyota yako, cha kuombea ni nyota yako, cha kulilia ni nyota yako, cha kusumbukia ni nyota yako. Maana utajiri unafuata nyota, utajiri unafuata nyota, mali inafuata nyota. Unatatua nini kwenye kizazi chako? Unasuluhisha nini kwenye kizazi chako? Maliga dobashabradia, ninakuombea kinachozuia nyota yako kuangaza kife juu ya mlima huo, kiharibiwa juu ya mlima huo. Kama unaamini sema hii.